Haya, ndugu zangu wapendwa, tena siku ya leo tuweze kusikia maneno ya Mungu kwa kifupi kabisa, lakini ninaamini kwa kuwa maneno haya ni roho na tena ni uzima, ni lazima kwako litakuja neno ili kwa kasi litaingia ndani yako na kuleta mabadiliko makubwa, na utamshangaa Mungu kwamba imekuwaje, lakini ndivyo Mungu anavyofanya. Basi ninaomba nichukue nafasi hii kukukaribisha sana. Wewe ndugu yangu, unaweza kuchukua daftari lako, unaweza kuchukua kalamu. Hebu kaa utulie, halafu tuanze neno la Mungu. Ninaamini kabisa kwa nyakati hizi upo tayari na umeshakaa vizuri. Kwa wale labda ambao bado wanazunguka huku na huku, basi hebu utulie. Tunataka tuanze somo letu. Na somo letu leo tutalipata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 6. Nitasoma mstari ule wa 33 na 34. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 6, mstari wa 33 na 34. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Nisome 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa kabisa. Naye aniaminie hataona kiu kamwe. Tuombe. Ninakubariki Baba yangu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu, na kushukuru kwa ajili ya wema wako siku ya leo. Asante Jehova Rafa, Mungu El Shaddai, kwa kuwa mkono wako umeonekana tena, na mchana wa leo nataka kutulisha chakula chako cha uzima. Baba, ukatupe ule mkate uliokusudia. Ufalme wako na uje kwetu leo. Ufalme wako na uje kwetu sasa. Katika jina la Yesu, tunafunga nguvu zote za giza na ufalme wa shetani kuzimu. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako. Sema nasi, e Bwana, nasi tuko tayari kukusikia wewe. Katika jina la Yesu tumeomba utusikie. Amen. Haleluya, mpendwa wangu msikilizaji. Neno hili ambalo tumelisoma mchana huu wa leo ni neno zuri sana. Unajua, ngoja nikwambie, siku zote mbeba maono hawezi kufa mpaka atakapotimiza lile kusudi. Lipo kusudi ambalo limewekwa ndani yangu kutimiliza ule ufalme wa Mungu kwa kuweka ndani yako, ili na wewe upate kuinuka, ili na wewe upate kufurahi, ili na wewe usilie tena. Kwa hiyo unaposikia kipindi hiki kama hiki, inakubidi ufurahie. Ufurahie kwa sababu kuna watu wanalitafuta neno la uzima walipate, lakini hawajalipata. Kwa unapopata nafasi kama hii, hebu mshangilie Mungu wako na kumfurahia kabisa kabisa. Leo tumesoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 6, 33, 34 na 35. Tunaambiwa kwamba kuna chakula. Na hili neno la chakula, hata sisi tunaweza kulithibitisha. Tunalithibitishaje? Tunapika chakula kila siku. Leo tunaweza kuamua tule pilau. Leo tunaweza kuamua tule biriani. Leo tunaweza tukaamua tule ugali. Tunaweza tukaamua hivyo. Ni chakula tunakula. Lakini chakula hiki tunapokula, tunakula ili tupate afya na nguvu katika mwili.
hivyo kadhalika, Yesu ametupa neno hili ya kwamba tupate chakula cha uzima, ni special kwa ajili ya roho yako na roho yangu. Roho yako wewe inatakiwa kulishwa chakula, roho yangu mimi inatakiwa kulishwa chakula. Na chakula hiki cha uzima, anasema kila mtu atakaye kula chakula hiki anao huo uzima. Yani utapokea uzima. Utapokea uzima. Kwa hiyo leo tunatiwa nguvu. Tunatiwa moyo kwamba kipo chakula cha uzima ambacho Kristo huwa anakishusha. Kipindi kama hiki ninapozungumza, kipindi kama hiki ninapohubiri, ni kwamba tayari tunalishwa. Tunalishwa ili roho zetu ziweze kushiba. Angalia mtu anapokuwa na njaa ya kawaida. Anakuwaje? Anatapatapa. Anahangaika. Ataulizia hata jamani, chakula kiko wapi? Mbona leo hamkupika? Hata anaweza akagomba sana. Lakini kumbe hata roho zetu zinatamani zilishwe chakula cha Kristo, chakula cha Bwana. Yesu Kristo anajieleza yeye mwenyewe. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Yeyote atakayehitaji hiki chakula atakuwa na huo uzima wa milele. Ndio maana tunapoomba kwa kutumia neno la Mungu, mtu anapokea uzima. Tunapohubiri injili, mtu alikuja hana amani, anapokea amani, anapokea furaha, anapokea mafanikio. Ni kwa sababu gani? Kuna uzima umeingia ndani yake. Haleluya. Haleluya. Unajisikiaje unapokuwa unalisikia neno la Mungu kila siku? Na si kulisikia tu, lakini pia na wewe una jukumu ya kuweza kutafuta huu uzima wa Mungu. Kwa namna gani? Kwa kusoma neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu. Kwa kusikiliza TV. Sauti ile inapopenya, watumishi wa Mungu wanaporekodi vipindi vyao, ama kwenye redio, ama kwenye TV. Vyovyote vile. Lakini unaposikiliza lile neno, unakuwa unalila. Na utaona mabadiliko tu. Utaona mabadiliko. Mimi nataka leo upokee badiliko la tofauti kabisa. Katika jina la Yesu. Ninaona moyo wako hakutokuamini. Hebu amini hiki ninachokuambia. Upokee badiliko la uzima wa milele. Upokee. Badala ya moyo kulia, upokee amani. Upokee furaha. Unaweza ukabadilishwa tena. Unaweza ukasema mwinjilisti Rebeka, mbona unasema kwamba kubadilishwa? Kubadilishwa nini? Kwa matatizo haya nilionayo. Hilo tatizo lako unaliona kwamba ni kubwa sana. Lakini mbele za Mungu ni kitu kidogo sana. Bado Mungu anaweza kufanya kitu kwako. Bado Mungu anaweza kufanya njia kwako. Kubali kupata badiliko. Pokea imani hii ninayoiongea, ninayoihubiri katika jina la Yesu. Nataka tuombe na wewe. Natamani hilo badiliko. Natamani uone hicho chakula utakachokula leo. Kwa kuliamini neno la Mungu, maisha yako yatabadilika. Kabisa. Hata kama wewe ni jambazi, hata kama wewe unaua watu usiku na mchana, Mungu bado anaweza kukubadilisha. Usikate tamaa. Wala usichoke. Unaposikia maneno haya, hebu chukua hatua. Nataka tuombe na wewe. Hebu sema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Lakini nimesikia unacho chakula cha uzima wa milele.
badilisha maisha yangu. Kwa kunipa hicho chakula. Kwa jina la Yesu. Natamani Mungu kubadilika. Natamani mgeuko. Baba nibadilishe. Nimechoka na maisha haya. Nimechoka na maisha haya. Natamani badiliko. Nipe chakula chako cha uzima. Nami nitakula na kushiba. Na chakula hiki kitakuwa ni cha umilele. Katika jina la Yesu. Mungu nisaidie. Kristo nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Amen. Baada ya kusema maneno hayo, naamini sasa unaanza kuona tofauti kabla ya sala hii kuisema. Naamini unaanza kuona tofauti. Na mimi nataka nikuombee sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Baba wa mbinguni, mtu huyu anayesikiliza neno hili mchana wa leo ni mtu wako. Ulimuumba kwa mfano wako. Ninakusii katika jina la Yesu. Mbingu za mbingu, mbingu za mbingu, zishushe chakula cha uzima kwa ajili ya mtu huyu. Neema yako Bwana ikawe juu yake. Usimuache mtu huyu wala usimpungukie. Akaone wema wako katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Yesu. Nasimamisha chochote kinachomkabili mtu huyu. Maadamu amekupokea wewe Yesu Kristo kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baba, lete badiliko. Lete mgeuko juu ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu. Nafunga nguvu zote za giza na ufalme wa shetani na unyamazisha kimya. Kuanzia sasa, pokea amani, pokea furaha. Pokea mpenyo wa kiungu katika biashara zako na katika maeneo yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukikushukuru. Amen. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa ya furaha. Amen. Mungu akubariki sana. Tuendelee kuwasiliana. Angalia kazi zangu, mahubiri yote yako katika YouTube, yanapatikana katika Twitter na katika Facebook utaona. Hebu tafadhali like, comment, share na mimi. Nitie moyo pia. Amen. Mungu akubariki sana. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukaone mkono wa Bwana ukikutetea. Nenda ukashinde katika jina la Yesu. Amen.